Uvuvi wa pweza ni shughuli muhimu sana ya kiuchumi na kijamii katika wilaya ya Kilwa, ambayo Kilwa Kivinje mkoani Lindi ni sehemu mojawapo. Haya ni baadhi ya mambo muhimu kuhusu uvuvi wa pweza katika eneo hili. Umuhimu huu nitaenda kuelezea. Uvuvi wa pweza unachangia pakubwa katika maisha ya wenyeji, ajira na uchumi wa wilaya ya Kilwa. Inakadiriwa kuwa maelfu ya watu wanajihusisha na shughuli hii moja kwa moja na kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Pweza wanaovuliwa katika wilaya hii ya Kilwa wanalengwa kwa soko la ndani, kitaifa na kimataifa, hasa soko la Ulaya. Uvuvi wa pweza kwa kiasi kikubwa hufanywa na wavuvi wadogo wadogo kwa kutumia zana rahisi kama mkuki. Wanawake wengi pia hushiriki kwa kuokota pweza wakati wa maji ya chini. Tukiangazia swala la mnyororo wa thamani katika uvuvi huu wa pweza, baada ya kuvuliwa, pweza huuzwa kwa wakusanyaji au mawakala wa ndani ambao huwachakata, kwa mfano kuwaponda na kuwasafirisha kwenda kiwanda cha kuchakata, na mara nyingi viwanda hivi vipo katika jiji la Dar es Salaam na kwa ajili ya soko la kimataifa. Usimamizi na uendelevu. Kuna juhudi zinazoendelea za kusimamia uvuvi huu ili kuhakikisha unakuwa endelevu. Hii inajumuisha kufunga maeneo ya uvuvi kwa muda, yani mwamba darasa. Kwa mfano, baada ya miezi mitatu ya marufuku, usimamizi kupitia vyama vya ushirika BMUs wanasimamia zoezi hilo kwa msaada wa mashirika kama BWWF na matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya ufuatiliaji wa mazao ya uvuvi ECDT. Kwa kifupi, tunaweza kusema Kilwa Kivinje kama sehemu ya Kilwa ina uvuvi wa pweza unaostawi na ambao unasimamiwa kwa ushirikiano kati ya serikali na jamii za maeneo husika. Ukitembelea visiwa vya Sanje ya Kati, Songo Mnara, Kilwa Kisiwani, wote wanajishughulisha na shughuli hizi za uhifadhi wa miamba darasa kwa ajili ya kuvua kwa wingi pweza. Ufunguzi wa mwamba wa Mkaya bwana, kutoka BMU wa Magengeni bwana. Leo hii tunakwenda kufungua mwamba. Fahamu ngapi? Tunataka kufungua mwamba. Huo ndio ukaguzi wenyewe, unanyosha kitambulisho juu. Bwana, maisha yanaendelea. Hawa hapa bwana, wanaelekea kwenda kuchokoa mwamba. Bwana, Mungu ni mwema sana. Tunawaombea dua sana. Wenzetu hawa waende kwa wema.